Kristo. Karibu tusikilize masomo. Dominika ya 16, mwaka C wa kanisa. Somo kutoka katika kitabu cha Mwanzo, sura ya 18, aya ya kwanza hadi ya 10. Bwana alimtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake, akaona na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka chini akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Naletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, mkampumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo umemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani. Natazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati kutoka Zaburi ya 15. Kiitikio: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana, ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni yeye aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Kiitikio: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Yeye ambaye hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Kiitikio: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Yeye ambaye hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Kiitikio: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Somo kutoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, sura ya kwanza, aya ya 24 hadi ya 28. Nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliyopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Neno la Bwana.
38 hadi 42. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, "Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie." Bwana akajibu akamwambia, "Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondoka."